Cliff Ambuka. Hapa ni Kitui Village. Imetuadhiri sana, hata kwetu hapa imebeba kila kitu, hata sisi tumebaki hivyo. Tulikuwa na mwenye alikuwa na mimba ya miezi 7. Kuna venye aliadhirika mbaya sana. Venye alikaa hapo siku 2, ikabidi afanyiwe operation. Hali yake ilikuwa mbaya, wakasema waokoe mtoto ama yeye. Mpaka saa hii mtoto amebaki Pumwani, yeye mwenyewe ako Kenyatta ICU. Kwa sisi hapa hata tujiwezi, tumeadhirika, hata tutaanzia wapi. Tumebaki tu hivyo, bado hatuna hata mahali tutaanzia. Tunaomba venye tunaweza pata usaidizi, tusaidike. Hali yangu bado niko na watoto hapa, mtoto bado ni mgonjwa. Mtoto wake ndio huyu mmoja huyu, mwenye mama yake ako ICU Kenyatta. Mwingine ndio huyu, wengine tumehamisha. Ameenda Kayole, sisi tumebaki hatuna hata venye tunajiweza. Tuko tu hivyo, hata msimamo hatuna. Nyumba tunaishi tu kwa hizi, maji ilibomoa kila kitu. Kuanzia mahali nimesimama hapa, maji ilikuwa nitoshea hapa. Tambo niokea wenye walibaki, wengine walipitia hapo nyuma, wengine babu yangu kazi karibu tena kwanga ameenda kazi yake tu ya kungoja tu ndio tupate ya kukula. Hiyo ndio yangu. Kitui Village. Sasa maji ameingilia, mpaka maji ameingia, ilikuwa mmoja mimba, akapata ajali, mgonjwa. Akapeleka Pumwani, akafanya operation Pumwani, mtoto yuko hapo, nilikuwa yuko halbaya, nilikuwa aongea afungue hata macho. Wakabeba hapo, wakapeleka Kenyatta. Hata bado yuko huko, hata jana anatoka huko. Bila Oktoba nilikuwa. Na hivi hapa Kitui Village. Niko na siku mingi hapa. Hapa ni kama miezi yetu ya miaka 10. Nimekaa hapa. Mimi alihamia wakati nilichomekea huko. Kuna nyumba zilichomeka hapo juu, tukahamia hapa sasa. Na sasa tukaendelea, maji wakati ilikuja tupata hapa, ikatuharibia vitu, lakini vitu zingine zikaenda, mpaka tuko hapa. Kilonzo. Mimi ni chairman wa Kitui Village. Tumekuwa na changamoto sasa hivi wakati wa mvua. Na hii maji ile unaona inajaa hapa kwa mto, saa zingine inaingia kwa manyumba. Na tumekuwa na challenges za kuambia watu watoke huku chini, wengine waombe majirani usingizi, ama tuna option pengine wakaingia kwa ile kanisa iko pale, lakini pia kuna wengine wataki kuenda. Unapata tunawaambia wataki kuenda, mtu anasikia ni ngumu kutoka mahali huko, so liko hivyo.